Naam, karibu mtazamaji, ni wasaa kuangaza yarejiri kwa upande wa habari za michezo na burudani. Langu jina ni Esther Mtebe. Tuanze na habari za michezo kitaifa. Mashindano ya riadha ya vijana chini ya umri wa miaka 12, 15 na 17 yameanza kutimua vumbi hii leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, yakiwa na lengo la kuibua vipaji vipya kwa ajili ya timu za taifa, huku waandaaji wakiridhishwa na vipaji kwa siku ya kwanza. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu. Akizungumza mara baada ya kuzinduliwa kwa mashindano hayo, mwenyekiti wa chama cha riadha mkoa wa Dar es Salaam Amani Ngoka amesema kuwa mashindano hayo yameweza kuibua vipaji vipya kwa siku ya kwanza, ambapo kwa ujumla wanariadha 3000 wakitarajiwa kushiriki. Tunategemea kuwa siku ya kesho ndio watu watakuwa wengi zaidi na vipaji vingi tutavipata, kwa sababu leo tulipata changamoto kidogo ya watoto wengi walikuwa kwenye mitihani, hata wanavyuo wengi walikuwa kwenye mitihani. Kwa hiyo wao wameomba kuwa siku ya kesho Jumamosi ndio waweze kuja kwa ajili ya kushiriki event hizi hapa. Lakini leo bado tumepata wachezaji wazuri, na vile vile sio wachezaji tu hawa wa vipaji vidogo. Bado tumepata na ile timu yetu ya mkoa ambayo tunahitaji kwa ajili ya mashindano ya taifa yatakayofanyika kule mkoani Pwani mwezi wa 5. Tumeanza kupata wale wachezaji ambao tunajua kuwa huyu tukimweka kambini atatusaidia. Napenda mchezo wa riadha kwa sababu ndugu zangu wote, yani kiukoo nimelisi ndugu zangu wote, kwa mfano mama mdogo wangu, mama mkubwa wangu, wote wamekimbia riadha hadi sasa hivi wako jeshini. Shukuru Mwenyezi Mungu, nimeshinda mbio 5000 kwa mshindo wa kwanza. Namshukuru sana, lakini namshukuru kocha wangu, lakini nimemheshimu sana mpinzani wangu. Mpinzani wangu ni mtu ambaye ameshakuwa mzoefu. Na nakaribisheni watu ambao wanataka kushiriki mchezo wa riadha. Jocelyn Zefania, Channel 10 Michezo. Asante Jocelyn kwa taarifa hiyo. Kwingineko, mashindano ya kuibua vipaji vya soka ya Yanga Soccer School yaliyoandaliwa na shule ya soka ya Yanga kwa kushirikiana na M1 yanatarajiwa kuanza kufanya kazi kesho katika viwanja vya TFF Kigamboni, huku jumla ya vituo vya soka 16 vikitarajiwa kushiriki. Tupate taarifa zaidi. Mashindano hayo ni maalum kwa ajili ya kuibua vipaji vipya vya soka, ambapo vijana 10 watakaoonyesha uwezo mkubwa hapo kesho watapata nafasi ya kudhaminiwa na M1 kujiunga na kituo cha Yanga Soccer School, huku uongozi wa TFF kupitia idara ya timu za vijana ikipongeza kilichofanywa na klabu ya Yanga na kuvitaka vilabu vingine kuandaa mashindano kama hayo kwa faida ya soka la Tanzania siku za usoni. Tunakwenda kurahisishiwa kwa maana ya maandalizi na kuweza kutengeneza taifa la kesho lililo bora zaidi na lenye kuvutia huko mbeleni. Niseme Mungu akijalia, ikiwa kana kwamba vilabu vingine au na taasisi nyingine zikaweza kujitokeza, tukapata zaidi ya taasisi 10 tu ambazo zinaweza zikafanya kitu kama hichi, ninaamini kabisa tunakwenda kuzungumza kwenye mashindano ya AFCON maybe 2030, 2032, tunazungumza habari ya kwenda kucheza kwenye finali au nusu finali. Hizi ni timu zote ambazo zina vijana ambao wako competitive, na tunaamini wote wanaweza kesho wakaonyesha vipaji vyao na tukapata wale 10 ambao M1 inaenda kuwa sponsor. Nikodemo Rajiga, Channel 10 Michezo. Maandalizi ya mashindano ya mbio za kimataifa za Kitulo Garden Marathon yameendelea kupamba moto wilayani Makete mkoani Njombe, huku lengo kuu likiwa ni kuchangisha fedha kwa ajili ya kusaidia shule mbalimbali kupata mifumo ya tehama ili kuboresha elimu na kuwajengea wanafunzi ujuzi wa kisasa. Taarifa zaidi na Michael Patrick kutoka mkoani Njombe. Akizungumza kuhusu maandalizi hayo, mkuu wa wilaya ya Makete Kisa Kasongo amesema serikali ya wilaya ya Makete imejipanga kuhakikisha mashindano hayo yanafanikiwa, huku akitoa wito kwa wadau wa michezo nchini na nchi jirani kujitokeza kwa wingi kushiriki tukio hilo muhimu. Sababu ukiangalia alama ambazo Mheshimiwa Rais ameacha katika nchi yetu, moja ni ile Royal Tour. Sasa hivi Watanzania wameamka, wanaona umuhimu wa utalii. Hata wenyewe sisi Watanzania ambao tuko ndani tunaona umuhimu wa utalii. Ndio maana unaona hii imeanzishwa na Watanzania wazawa. Upande wake mratibu wa mashindano hayo amesema maandalizi yanaendelea vizuri. Kuitangaza hifadhi ya Kitulo. Pili, kuanzisha somo la tehama kwa vitendo katika wilaya ya Makete. Kujisajili kwa Mtanzania ni shilingi 40,000. Katika hiyo shilingi 40,000 utapata
t-shirt ya kukimbilia. Wakati huo uwepo wa mashindano hayo umeanza kuwavutia wadau mbalimbali wilayani humo ambao wameeleza kuwa ni fursa muhimu ya kiuchumi kupitia ujio wa wageni wengi watakaoshiriki na kushuhudia tukio hilo. Kuna watu watalala hapa Makete, wataleta hela ya kigeni, watakula, watajifunza namna tunavyoishi wana Makete. Kutoka hapa katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Makete mkoani Njombe, naitwa Michael Patrick, Channel 10. Asante Michael Patrick kwa taarifa hiyo ya mashindano hayo ya Kitulo Garden Marathon. Serikali imeombwa kuzikumbusha halmashauri kuhakikisha inatekeleza agizo la Rais kujenga viwanja vya michezo kwa ajili ya uwekezaji kwenye miundombinu ya viwanja vya michezo, kwani michezo wa mpira wa miguu ni moja ya biashara na kitega uchumi kikubwa kwa wadau, wapenzi pamoja na mashabiki wa mchezo huo. Ombi hilo limetolewa na kapteni wa timu ya Afya FC Thomas Raphael kufuatia hali ya uwanja unaotumika kwenye mashindano ya kombe la Pasaka lililodhaminiwa na diwani wa kata Manyoni mjini Super Stanley Sembe kutokuwa rafiki. Matukio mengi chama wakitaka kutumia uwanja wao wanatumia, lakini halmashauri ikiwa na uwanja wao mambo yanakuwa. Ili serikali iwekeze, kwa sababu mpira sasa ni biashara kubwa, lakini mpira unawafanya watu wanafanikiwa. Tunaona kama Kinondoni pale uwanja wa KMC unaingiza mapato mengi. Nafikiri sasa serikali ingefanya kwa jumla kila wilaya iwe na uwanja mmoja au viwanja viwili kwa ajili ya kuhamasisha mechi kama hizi, tunakuwa tunacheza vizuri bila pressure. Kwa upande wake, kocha wa timu ya Miembeni FC Elias Maroda akaonesha kuridhishwa kwake na matokeo ya wapinzani wao timu ya Afya FC, na huku akilipongeza soka lililoonyeshwa na wapinzani wao hao. Kutoka wilayani Manyoni mkoani Singida, ni bwana mchezo wako kiungo mstaarabu Jumbe Ismail wa Channel 10. Taarifa hiyo kutoka Manyoni ndiyo ambayo inaweka utuo kwa habari za kitaifa, na sasa tuungane na Eden Bahati, golikipa wa kisasa, kutujuza katika upande wa habari za michezo kimataifa. Ni wasawa habari za michezo medani za kimataifa. Dereva wa Mercedes George Russell ameonyesha kushangazwa na kasi ya gari ya McLaren, huku Oscar Piastri akiweka rekodi ya muda wa haraka zaidi katika mbio za majaribio kuelekea kwenye mbio za Japanese Grand Prix zilizofanyika leo hii. Piastri alimaliza mbio za siku ya kwanza katika mbio hizo kwa sekunde 0.092 mbele ya dereva mwenzake Russell, Kim Antonelli, ambaye alitoa ushindi wake wa kwanza na mashindano makubwa nchini China. Dereva Lando Norris wa McLaren alimaliza 4 katika kasi hizo mbele ya dereva wa Ferrari Charles Leclerc na Lewis Hamilton, licha ya kukosa nusu ya kwanza ya mbio hizo kwa dakika kadhaa. Mbio za Japanese Grand Prix ni miongoni mwa mbio ngumu zaidi ambazo zimekuwa na ushindani wa hali ya juu kwa madereva wengi, na ni moja ya mbio zenye kona kali duniani. Eden Bahati, Channel 10 michezo kimataifa. Na ndivyo ambavyo ametamatika Eden Bahati akitujuza kwa upande wa habari za michezo kimataifa, na ndivyo ambavyo tunaweka utu kwenye habari za michezo na burudani kwa usiku huu wa leo. Jina langu ni Esther Mtebe, atakuja hapa Juma Mohamed kwa ajili ya kutamatisha habari ya kutwa nzima.